Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza mukimo. Na hivi ndio mukimo wetu utakavyokuwa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni spinach, mbahazi, mahindi, viazi, vitunguu, mafuta ya kupikia pamoja na chumvi. Na mahindi yangu hapa nimetumia mahindi ya mkebe kwa vile sina mahindi ayo fresh. Alafu pia niko na mbahazi hapa, mbahazi zangu nilizichemsha tayari zikawa kwa freezer ndio maana nimezitoa. Kwa hivyo tuendelee na mapishi yetu. Okay? Sasa tutaanza kuchemsha viazi vyetu. Chemsha viazi na nitaweka chumvi. Chemsha viazi hadi viive. Okay, wakati viazi vinaiva na pia tunachemsha spinach zetu. Okay, spinach imekuwa tayari. Kwa hivyo sasa tutaipua. Tungoje viazi viive. Sasa tutawekelea hizi mahindi na mbahazi kwa vile tayari ilikuwa vishaiva. Kwa hivyo nitaweka tu kimaji kidogo zipate tu kuchemka tu kidogo. Okay, na viazi vyetu pia sasa vimeiva. Kwa hivyo sasa tunaipua, tunaanza kwenda kwanza. Okay, sasa tuna fry vitunguu vyetu. Kisha limekuwa rangi nzuri. Okay, sasa viazi nimetoa maji, kwa hivyo sasa tutaanza kuponda viazi. Nimetoa ile maji yote. Sasa viko vikavu, kwa hivyo sasa tunaponda viazi. Na pia moto hapa nimezima. Naponda viazi hadi viwe laini kabisa. Okay, viazi zimekuwa tayari. Sasa tunaweka spinach. Kwa vile spinach yangu sio nyingi, naweka tu yote. Alafu tunaendelea kuponda. Alafu sasa hapa, hizi zimepondeka vizuri sana, kwa hivyo tutaweka mbazi zetu na mahindi. Tutaweka nusu kwanza, tukiangalia, maana ni lazima uweke ukiangalia, isiwe mingi, ni ubalance. Alafu pia nitaweka na vitunguu. Sasa hapa tutatumia tu mwiko kukoroga. Sasa mukimo yetu ipo tayari kabisa. Kama mnavyoiona imekuwa tayari kabisa. Na mimi nimetengeza samaki kando, stew ya samaki ambayo nitakula na hii mukimo. Okay, mukimo wetu uko tayari. Kwa hivyo sasa naweka kwa sahani hapa, napakua kwa sahani hapa vizuri. Kwa vizuri kwa sahani yetu hapa, kama unavyoona wapendeza kweli kweli. Na ni mtamu mtamu kabisa. Alafu pia nimetengeza stew ya samaki hapa. Kwa hivyo natumai utapenda mapishi yangu ya siku ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye. Yeah.